Bwana Yesu ndiye mwokozi wangu. Abarije mara yangu. Yesu ndiye mwokozi wangu. Halina mali yanitwa. Hallelujah. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana apewe sifa. Ni wasalimu tena asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Tuna kila sababu ya kumshukuru tena Mungu kutupa neema na kibali kusogea tena mbele zake asubuhi ya leo na siku nyingine ya pili ya Morning Glory yetu. Ni kwa neema tu, sio kwamba tunastahili au kwamba sisi ni wenye haki sana kukaa mahali hapa tulipo asubuhi ya leo. Bali tunasema ni kwa neema ya Mungu na huruma za Mungu tu mimi na wewe kuwako mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Basi ni wakati mwingine wa kwenda kusogea mbele za Mungu asubuhi ya leo, kupaza tena sauti zetu mbele za Mungu. Tusichoke kupaza sauti zetu wala tusichoke kumkumbusha Mungu kuhusu habari ya mambo yetu, au habari za maisha yetu wakati wote majira yote. Ni wakati wa kusema kitu mbele za Mungu. Usitamani moyo wako kinywa chako kitulia, hapana. Wakati wote mkumbushe, maana neno la Mungu linasema tumkumbushe Bwana. Na sio kana kwamba Bwana anasahau, hapana, lakini neno linatupa maagizo ya kwamba tumkumbushe Mungu kila wakati, kila majira. Kwa hiyo tuna nafasi nyingine ya kwenda kumkumbusha Mungu kitu asubuhi ya leo kuhusu habari ya maisha yetu. Kwa hiyo kabla hatujasimama kwenye maombi, naomba tutanguliwe na neno kutoka kile kitabu cha Zaburi ya 86. Neno la Mungu litatoka kile kitabu cha Zaburi ya 86. Tasoma ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 11. Mstari wa kwanza mpaka wa 11. Zaburi 86 mstari wa kwanza mpaka ule wa 11. Nalo neno la Mungu linasema, Ee Bwana utege sikio lako unijibu, maana mimi ni maskini na muhitaji. Unihifadhi nafsi yangu, maana mimi ni mcha Mungu. Wewe uliye Mungu wangu, umuokoe mtumishi wako anayekutumainia. Wewe Bwana unihifadhi, maana nalikulilia wewe mchana kutwa. Uifurahishe nafsi ya mtumishi wako, maana nafsi yangu nakuinulia wewe Bwana. Kwa maana wewe Bwana u mwema, umekuwa tayari kusamehe na mwingi wa fadhili. Kwa kuwa watu wote wakuitao, Ee Bwana uyasikie maombi yangu, usikilize sauti ya dua zangu. Siku ya mateso yangu nitakuita, kwa maana utanitikia. Katikati ya miungu hakuna kama wewe Bwana, wala matendo mfano wa matendo yako. Mataifa yote uliyoyafanya watakuja, watakusujudu wewe Bwana, watalitukuza jina lako. Kwa kuwa ndiwe uliye mkuu, wewe ndiwe mfanya miujiza, ndiwe Mungu peke yako. E Mungu unifundishe njia yako, nitakwenda katika kweli yako, na moyo wangu na ufurahi na kulicha jina lako. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linasema, siku ya mateso yangu nitakuita, kwa maana
utaniitikia. Siku ya mateso yetu tumuite Bwana, maana Bwana anasema ya kwamba atatuitikia. Haijalishi tuko katika mateso ya namna gani, haijalishi unapita katika kikombe cha namna gani, hapo hapo unakopita liite jina la Bwana, maana Bwana anasema atakuitikia. Na ukienda tena ule mstari wa 11b unasema, moyo wangu na ufurahi kulicha jina lako. Tumwambie tena Bwana asubuhi ya leo, embu aturudishie furaha ya wokovu tulio nayo. Bwana asifiwe sana. Maana yamkini tumepita kwenye mateso, tumepita kwenye vitu vingi vigumu, hata ile furaha ya wokovu muda mwingine inapungua. Bwana asifiwe sana. Hata ile furaha ya kufurahia wokovu, kuwa katika maisha mapya ya Yesu Kristo, muda mwingine inapungua kwa ajili ya vitu vingine vigumu tunavyovipitia, changamoto nyingi tunazokutana nazo za kibinadamu kabisa, zinatupunguza ile kiu ya kumpenda Mungu, ile kiu ya kumwamini Mungu. Lakini hebu asubuhi ya leo tumwambie Mungu aturejeshe tena furaha ya wokovu. Bwana asifiwe sana. Siku ya mateso atusikie na atujibu, na isitoshe katikati ya hayo mateso aturudishie furaha ya wokovu. Ndio maombi yangu mimi na wewe mbele za Mungu asubuhi ya leo. Siku ya mateso Mungu akuitikie unapomuita, na hapo hapo akurudishie furaha ya wokovu. Praise team, tunaomba wimbo kwa ufupi tuingie kwenye maombi.
Naomba tuimbe nafsi yangu ya kutamani. Naomba tena tuimbe kidogo tu nafsi yangu ya kutamani. Praise. Oraba saka nderebo koria. Nafsi yangu ya kutamani. Oh, hallelujah, Bwana. Nafsi ya kutamani. Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu, kama ayala atafutavyo maji ya mto. Tena nafsi yangu ya kutamani, mwambie Bwana Yesu. Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu, roho yangu yaona kiu, kama yala, kama yala atafutavyo maji ya mto. Yesu niweke karibu
Mwambie Bwana akurejeshe furaha ya wokovu baba katika jina la Yesu. Tunasogea mbele za uso wako na mbele ya kiti chako cha rehema na huruma tena asubuhi ya leo. Asante Mungu uliye hai, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua mahali palipo juu sana, maana wewe ni Mungu uliye mkuu. Wewe ni mfalme katikati ya wafalme, hapana mfalme kama wewe. Asante baba yangu na Mungu wangu katika jina la Yesu. Tunakushukuru tena asubuhi ya leo kwa mambo mengi unayoyatenda katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa ajili ya utakatifu wako. Tunakushukuru kwa ajili ya uzuri wako. Tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Tunakushukuru Yesu kwa ajili ya kazi ya msalaba wako. Tuko mbele za uso wako Bwana kwa ajili ya siku nyingine mpya hii ambayo umetukirimia tena watoto wako kuwapo hivi tulivyo. Tuna kila sababu ya sisi na sisi kusogea mbele ya uso wako. Kukushukuru kwa ajili ya matendo mengi unayoyatenda katika maisha yetu. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu Roho Mtakatifu tunaliazimisha jina lako. Mungu Roho Mtakatifu tunakutukuza. Mungu Roho Mtakatifu tunakuadhimisha kwa ajili ya utakatifu wako. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya ulinzi wako unaoachilia na kukirimia katika maisha yetu. Umetulinda tangia tulivyoachana mahali hapa siku ya jana. Damu yako Yesu imetutunza na kutuhifadhi. Damu yako imetutetea ingawa shetani yuko malangoni kwa ajili ya kutuwinda, lakini bado hujatuacha tukawa mawindo ya adui. Nasi tuna kila sababu ya kusema asante asubuhi ya leo kwa jinsi unavyojishughulisha sana na habari ya mambo ya maisha yetu. Baba yangu na Mungu wangu, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna pengine mahali popote pale mwenye nguvu, mwenye uweza na mamlaka kama wewe. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, tunakuazimisha kwa ajili ya utakatifu wako. Tunakuazimisha kwa ajili ya uzuri wako. Tunakuazimisha kwa ajili ya uaminifu wako. Tunakuazimisha Yesu kwa ajili ya kazi ya msalaba wako. Katika damu ya Yesu Kristo, asante kwa ajili ya asubuhi njema. Tunasogea mbele za uso wako kwa kuwa umetupa afya njema, kwa kuwa umetupa pumzi, kwa kuwa umetupa nguvu, kwa kuwa umetupa neema, kwa kuwa umetupa kibali tena kusogea imani mwako kukutukuza wewe. Tuko mbele za uso wako Bwana, Mungu, tukijua kuna mwingine kama wewe anayestahili kuinuliwa, anayestahili kutukuzwa, anayestahili kusifiwa. Ni wewe peke yako Yesu, na mioyo yetu inakutukuza kwa ajili ya mengi unayoyatenda katika maisha yetu. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, tunasogea mbele za uso wako asubuhi ya leo. Tunasogea mbele ya kiti chako cha rehema. Tunasogea Mungu tukiomba toba. Tunazidi kuomba rehema na msamaha kwa yale ambayo tumeyatenda mbele zako, kwa mawazo na kwa maneno na kwa matendo. Tumekutenda dhambi Bwana, na dhambi inatushuhudia mioyoni mwetu ya kwamba sisi ni wenye dhambi. Lakini pamoja na udhaifu wetu, pamoja na uovu wetu, asubuhi ya leo tunakusogelea kiti chako cha rehema na huruma. Tunazidi kuomba toba, rehema na msamaha. Endelea kutusamehe Bwana, endelea kututakasa Bwana, endelea kutusafisha Bwana. Safisha kanisa lako asubuhi ya leo, takasa watu wako asubuhi ya leo, takasa maisha yetu asubuhi ya leo, takasa na watu wako asubuhi ya leo, takasa na familia zetu, takasa na kazi zetu, takasa na nafasi zetu. Damu yako Yesu ikanene mema katikati ya maisha yetu asubuhi ya leo. Endelea kuachilia huruma zako, maana wewe ni mwingi wa huruma. Wewe ni mwingi wa huruma Yesu, achilia huruma kwa ajili ya maisha yetu. Achilia rehema zako mfalme wa amani, kumbuka rehema zako na huruma zako kwa ajili ya maisha yetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante kwa kuwa wewe ni mwema. Tunaomba toba tajia madhabahu hii, tunaomba toba kwa ajili ya ardhi, tunaomba toba kwa ajili ya anga hili, tunaomba toba kwa ajili ya hali ya hewa, kila kilichopita na kunajisi. Damu yako Yesu ikapita ikanene mema, damu yako ikapita ikanene mema, katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Asante kwa ajili ya huruma zako na rehema zako. Nipo baba, tunakisogelea tena kiti chako cha rehema asubuhi ya leo. Tunakuja hivi jinsi tulivyo, tunakuja na mapungufu yetu, tunakuja na mizigo yetu. Baba, endelea kukumbuka fadhili zako kwa ajili ya maisha yetu, mahali ambapo tunapita katika changamoto. Baba, asubuhi ya leo tunalitia jina lako, pamoja na changamoto tunazopitia, pamoja na majaribu tunayopitia, tunalitia tena jina lako asubuhi ya leo. Endelea kutugusa, endelea kuligusa kanisa lako, endelea kuwagusa watu wako, endelea kuwaponya watu wako, pamoja na hapo hapo unakopitia. Yesu, usiwapite asubuhi ya leo unapoenda kuwazuru wengine, endelea kuwagusa na wengine, endelea kuligusa na kanisa la Azania, endelea kuliponya kwa huruma zako, katika jina la Yesu, katika
jina la Yesu Kristo. Endelea kutusaidia e Yesu. Changamoto zisije zikatutenganisha na uso wako. E Mungu, majaribu yasije katuondoa katika nafasi ya kimungu. Tunalitia jina lako katikati na jia majaribu hayo ambao kanisa lako linapita, katikati ya magonjwa hayo, katikati ya taabu hizo. Asubuhi ya leo tunalitia jina lako, maana jina lako ni lenye nguvu. Jina lako linaweza, jina lako linaweza, jina lako linatosha. Jina lako Yesu ndilo jina linalopita majina yote. Hapana jina jingine zaidi ya jina lako. Endelea kututembelea, endelea kututembelea. Waliokata tamaa kwa ajili ya mapito wanaokutana nayo, waliokata tamaa kwa ajili ya majaribu wakashinda kusimama katika nafasi ya kimungu, Yesu tunalitia jina lako. Endelea kukutana nao, endelea kuwaponya, endelea kuwatetea katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Sante baba yangu na Mungu wangu. Na yamkini mapito tunayokutana nayo, majaribu tunayokutana nayo, yamepunguza kasi ya imani, yamekupunguza kasi ya kukufurahia wewe, yamepunguza furaha ya wokovu ndani ya maisha yetu. Baba, asubuhi ya leo rejesha furaha ya wokovu, turejeshe furaha ya wokovu, rejeshia kanisa lako furaha ya wokovu. Tunaomba furaha ya wokovu, tukufurahia hata tunapopita, tukufurahia hata tunapopitishwa. Yesu, tupe furaha ya wokovu mahali ambapo furaha ya wokovu imepunguka ndani ya kanisa, imepunguka juu ya maisha yetu. Tunaomba asubuhi ya leo turejeshe furaha ya wokovu, turejeshe furaha ya wokovu, tupe furaha ya wokovu katika jina la Yesu Kristo. Tupe furaha ya wokovu Yesu, tunaomba furaha ya wokovu pamoja nayo tunaokutana nayo. Tunaomba furaha ya wokovu asubuhi ya leo, tupe furaha ya wokovu, tupe kukufurahia wewe Yesu, tupe kukufurahia wewe Yesu, tupe kulifurahia jina lako Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Endelea kuwasaidia watu wako, endelea kulisaidia kanisa lako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu Roho Mtakatifu, tunaomba furaha ya wokovu mahali ambapo furaha ya wokovu imepungua, tujaze tena furaha ya wokovu Yesu, mahali ambapo furaha ya wokovu imepungua, kwa ajili ya makwazo tunayokutana nayo, kwa ajili ya mapito tunayokutana nayo, kwa ajili ya matabu na majaribu tunayokutana nayo kibinadamu. Yamkini viwango vya furaha ya wokovu vimeshuka asubuhi ya leo. Bwana, tupe neema ya kufurahia wokovu, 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 tupe neema ya kufurahia wokovu. Ee Yesu, tusaidie tuweze kufurahia wokovu wako, tuweze kulifurahia jina lako katika jina la Yesu Kristo. Tusaidie mfalme amani, tusaidie kwa rehema zako, tusaidie kwa huruma zako katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Usitupite ee Bwana, usitupite mfalme wa majeshi, usitupite Mungu uliye jaa rehema na huruma, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Tusaidie baba yetu na Mungu wetu. Sisi peke yetu hatuwezi, tunategemea msaada kutoka kwako, tunategemea na nguvu kutoka kwako. Baba, jaza nguvu mahali ambapo zimepungua. Bwana, imani zetu yamkini zimepungua, tumeshindwa kukuamini, tumeshindwa kukutumainia Yesu. Mioyo yetu imekuwa mizito, mioyo yetu imeshuka kukuamini wewe, kwa ajili ya mambo kuwa magumu, kwa ajili ya changamoto kuwa ngumu. Yesu, tusaidie asubuhi ya leo, viwango vyetu vya imani vikue, viwango vyetu vya kukuamini vikue, viwango vyetu visiondolewe na taabu na majaribu, viwango vyetu vya imani visipunguke kwa ajili ya kupitishwa, viwango vyetu vipate kukua pamoja nayo tunayopitia, viwango vyetu vipate kukupenda, viwango vyetu vya imani vikujue wewe zaidi, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Tusaidie mfalme amani, endelea kulisaidia kanisa lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu, hata katikati yetu yamkini kuna ambao wamepoteza matumaini kabisa, wamepoteza matumaini, wamepoteza matumaini. Yesu, rejesha tumaini lako, rejesha tumaini asubuhi ya leo, rejesha furaha ya wokovu, rejesha furaha ya wokovu juu ya kanisa lako, juu ya watu wako, ndani ya familia zetu, ndani ya kanisa lako, ndani ya kazi zetu. Rudisha furaha ya wokovu katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe Bwana watujua, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Saidia mfano mama ni maana wewe ndio msaada wetu wa karibu. Hakuna mwingine aliye msaada wa karibu zaidi yako. Wewe ndio tunayekutegemea na kukutumaini tu. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hatuna tumaini mahali pengine popote pale. Hatuna mahali pa kuzidishwa furaha ya wokovu pengine zaidi ya kwako Yesu. Asubuhi ya leo gusa nafsi zetu Bwana. Gusa nafsi zetu, zinue mahali ambapo zimeinama. Zinue mahali ambapo zimekata tamaa. Yesu, zinue nafsi zetu asubuhi ya leo. Ziendelee kukufurahia wewe. Ziendelee kukutukuza wewe. Ziendelee kukutumikia wewe. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni. Maana wewe ndiye Mungu unayetosha. Hakuna mwingine atoshaye zaidi yako. Ni kwa Yesu Kristo Bwana na mwokozi wa maisha yetu. Sante Roho Mtakatifu, tumeomba machache na kuamini kwamba wewe uko mahali hapa Bwana. Umeasikia maombi yetu na utazidi kuyasikia kwa utukufu wa damu yako. Ni kwa Yesu Kristo Bwana na mwokozi wa maisha yetu. Tunaomba machache kushukuru na kuamini. Amen. Nirejeshe o furaha ya wokovu, Baba nafsi yangu ya kutama. O nirejeshe na mikono yako mpigie Yesu Kristo makofi mengi shangwe na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yesu Kristo apewe sifa. Yaani natamani kusikia sauti za washindi. Tumeomba furaha ya wokovu. Yaani pamoja na hapo unakopita, lazima Yesu airudishe furaha ya wokovu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tuna kila sababu ya kumshukuru tena Mungu kwa ajili ya asubuhi njema tena Mungu aliyotukirimia kuwapo mahali hapa. Na asante Yesu kwa neema hii aliyotupa ya kusukuma tena maombi kwa muda hizi au dakika hizi zichache tulizosukuma maombi yetu mbele za Mungu. Najua katika ulimwengu wa roho kuna mambo mengi yameenda kufanyika, na ndio kauli mbiu yangu kwamba hata ukisimama dakika moja kutamka neno moja kwa imani mbele za Mungu, huwa kuna kuaga na mabadiliko makubwa sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunawakaribisha tena asubuhi ya leo. Tukaanze tena ibada yetu ya Morning Glory, siku nyingine ya pili ndani ya juma letu hili. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kusimama tena mbele za Mungu, tumtukuze Mungu, tumuinue Mungu kwa shangwe na vigelegele, pasipo kuangalia mazingira yanasemaje au mazingira yanakuzungumzia habari gani. Wewe simama mbele za Mungu kwa uaminifu tu. Tukuze Mungu tu ndani ya sifa. Kuna mambo mengi sana uwaga Mungu anafanya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunawakaribisha tena tukaanze ibada hii katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Praise team, karibu tuendelee kumsifu Mungu na kumtukuza tena Mungu mahali hapa, maana Mungu yuko mahali hapa kwa ajili ya kwenda kutuhudumia. Hallelujah. Twasoma ni njema sana mbinguni kwa Bwana. Twasoma kambi ya pana mbinguni kwa Bwana. Malaika so I'm on the city.
twendeni kwa Bwana. Kwa Bwana. Huku chini siyo kwetu twendeni. Twendeni kwa Bwana. Hey, baba mama ndugu zetu twende. Twendeni. Shukuru ni Bwana.
Hivi Bwana Yesu makofi ya jute. Tena mambo ya ajabu. Eh, mshukuru ni Bwana. Kwa kuwa ni mwema. Kwa maana fadhili zake za milele. Yesu astahili Bwana.
Hallelujah. Tunaliabudu jina lako. Tunakuabudu Bwana. Oh, hallelujah, hallelujah. Twainua mikono yetu tunakuabudu Bwana. Serafina makerubi kukwabudu Bwana Bwana Hallelujah Bwana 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 Bwana
tulia moyo wako mbele za Bwana. Mwadhimishe Mungu wako. Mwadhimishe Mungu wako tena. Mwabudu Mungu wako kwa kinywa chako. Nenda mbele za Bwana sasa. Achilia moyo wako mbele za Bwana. Litaje jina la Bwana, mwadhimishe Mungu wako. Achilia moyo wako sasa, mwadhimishe Mungu wako kwa kinywa chako. Mweleze Mungu na ukuu wake kwamba wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni muweza wa mambo yote. Haufananishi wala haulinganishwi. Wewe ni niko ambaye niko. Wewe ni Alpha na Omega. Wewe ni Ebeneza ambaye hata sasa umetusaidia. Bila wewe Bwana hatuwezi lolote. Hatuna kwa niaba wala kwa badala yake. Wewe ni utoshelevu. Wewe ni Mungu wa kuaminiwa utakayebaki kuaminiwa siku zote. Ni wewe peke yako Yawe, ni wewe peke yako msaada wetu wa karibu. Ni wewe uliye tumaini letu, ni wewe uliye ngao na kigao, ni wewe uliye chakula chetu kilicho hai, ni wewe uliye maji ya uzima, ni wewe uliye nyota ya alfajiri. Ni wewe Bwana, tunakuadhimisha e Yesu. Tunashuka na kupomoka nywani mwako, kwenye madhabahu yako e Bwana. Hatuna baba mwingine ila wewe. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni baba yetu, wewe ni Mungu wetu wa karibu, wewe ni faraja yetu, wewe ni tumaini letu, wewe ni yote katika yote. Ni utoshelevu, ni ukamilifu, ni faraja na ni vyote katika yote. Pokea heshima zote, pokea tukuzo. Pokea heshima zote kasaka, ropo kosaka, rapa kasaka, rapa kasaka, rapo rikasaka, rikasaka, rapa kasaka. E Yesu, tuko kwa sababu upo, tumekuwa hai kwa sababu ya uweza wako, tumeamka asubuhi kwa sababu ya neema yako. Uhai wetu ni kwa sababu Bwana umeamua wewe. Tunasema asante kwa yote uliyoyafanya, asante kwa ajili yetu, asante kwa ajili ya Tanzania, asante kwa ajili ya mambo yote. Tunapokaribia madhabahu yako, uturehemu, utusamehe, ututakase, utuoshe, utufinyange kwa damu yako. Neema yako ya kimbingu itufunike kwa upya. Nenda e Bwana, sema nasi tena kwa upya. Roho Mtakatifu, tunatambua uwepo wako. Karibu useme nasi tena asubuhi ya leo. Katika jina la Bwana tunaomba tukiamini na kushukuru. Wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi mengine ya shukrani na shangwe. Haleluya. Naomba kae. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku nyingine ya Jumanne ambayo Mungu ametupa kibali. Tunaendelea na somo letu lenye maneno yanayosema tamani sana kujua siri kubwa ya nguvu ya jina la Yesu. Lengo ni ili ikusaidie. Na mistari iliyobeba somo letu ni ile inayopatikana kitabu cha Wafilipi. Wafilipi mlango wa pili 9-11 nitasoma. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni, vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu wetu. Jana tulijaribu kutengeneza msingi wa mambo kadhaa, na tuliona namna ambavyo jina la Yesu lilivyo, lilichobeba. Na kwa sababu tulikuwa tunatamani kuainisha baadhi ya mambo ya msingi kwenye kichwa chetu, tulianza na neno la kwanza, kwamba ndani ya jina la Yesu kumebeba siri ambazo bado hazijawa bayana, hazijawa wazi, hazijawa dhahiri kwenye maisha ya kila muamini anayeliamini na kulitumia jina la Yesu. Na ndio maana bado hatujaona matokeo stahiki yanayofanana na kile kilichobebwa na hilo jina la Yesu. Sasa leo nilitamani nikupe kipengele cha pili baada ya hicho cha kwanza, cha mambo ya muhimu au maneno ya msingi kwenye kichwa chetu. Jambo la pili, kuna lile neno linalosema nguvu. Nilikuambia ningekuwa ninaandika kwa namna isifuata utaratibu, kichwa cha somo kingesomeka hivi: tamani sana kujua siri kubwa ya nguvu kubwa ya jina la Yesu. Lakini ingeonekana tunarudia rudia sana baadhi ya maneno. Na ndio maana kwenye neno nguvu sikuweka kubwa. Haikumaanisha ya kwamba nilisema nguvu za kawaida. Nilimaanisha nguvu zinazozidi nguvu zote. Kwa hiyo kama ndani ya jina la Yesu kumebeba nguvu, unisikilize.
tafsiri yake au maana yake au neno ambalo lingeweza kufanana angalau na hilo neno nguvu, tungeweza kusema ndani ya jina la Yesu kumebeba nguvu kubwa mno kupita nguvu zote zilizoko mbinguni, chini ya jua, hata chini ya ardhi. Sasa nilitamani tulione lile neno nguvu kubwa kibiblia maana yake ni nini. Limebeba mambo mawili ya msingi sana kwenye tafsiri ya kibiblia ambayo ndio ninayotamani niende nayo leo. Angalia, neno nguvu kubwa kibiblia inatafsilika kama mamlaka. Kwa hiyo palipo na nguvu kubwa siku zote, jifunze jambo hili kwamba hapo ndipo palipowekeza, palipoachiliwa, palipobeba mamlaka za kimbingu. Kwa hiyo ndani ya jina la Yesu, kumbuka, kumebeba ndani yake mamlaka kubwa mno. Sasa angalia, ndani ya lile neno mamlaka, wenzetu wa kamusi wanatoa tafsiri mbili tena. Wamelinyambua kwa kuongeza maneno mawili ambayo pia ni ya msingi kuweza kuyaelewa. Angalia, anasema ndani ya mamlaka kumebebwa uwezo wa kutoa amri. Kwa hiyo tungesema kwa tafsiri nyingine, palipo na mamlaka pamebeba amri. Sasa kwa watu ambao sio wa jeshini na wa mahakamani hawawezi kuelewa. Lakini watu waliopitia jeshi na wale ambao wanatumikia huko, unaposema amri, unaposema mamlaka, unaposema agizo, kwao ni jambo linaloeleweka kuliko raia wa kawaida. Ngoja nirudie kusema Bwana asifiwe. Hamjanielewa, narudia kusema Bwana asifiwe. Oh, nimekosea. Ninyi ni watu wa muhimu sana. Hongera kwa kuwahi asubuhi kwenye Morning Glory. Mtie moyo jirani yako, mwambie wewe ni mtu wa maana sana. Mwambie tayari kumekucha hivyo. Tuingie kwenye darasa. Nilikuwa na winda tabasamu, nilikuwa bado sijaliona tabasamu. Mpigie Bwana makofi ya shukrani. Sasa angalia, anasema ndani ya neno mamlaka kumebeba neno amri. Lile neno amri lina vitu vingi ndani yake. Lakini wacha nikupe hivi vitakusaidia. Anasema amri ni matakwa ya yule mwenye nguvu. Sasa sio kama naweza kuelewa. Palipo na amri manake lazima yawepo matakwa ya mwenye nguvu. Na matakwa ya mwenye nguvu ndio yanayopaswa kutekelezwa. Sasa nilikuwa naongea na mwanajeshi mmoja, akanambia ukikutana na mtu ambaye amekuzidi cheo akikutuma, huhitaji kuuliza swali. Lakini ukikutana na mwenye cheo aliyemzidi aliyekutuma, manake cha kwanza kinakufa, cha pili kinatekelezwa. Ngoja nijaribu kusema Bwana asifiwe. Na ndio maana nimesema watu wa jeshi wangelewa vizuri hii kona. Angalia kinachotekelezwa ni nini? Sio cha kwake, ni cha yule mwenye nguvu. Lakini angalia, anaongeza neno lingine. Anasema mahali palipo na amri, ndani yake kuna maagizo ambayo ni lazima yatekelezwe. Ni maagizo ambayo yakiletwa, huna uchaguzi, huna plan B, huna excuse ya kuweza kusema kwamba hili siwezi kutekeleza. Na ndio maana kwenye ngazi zile zinazofuata protokali, agizo likitoka juu, hata kama aliyekuwa anaongea yeye alikuwa anaongea anacheka, watekelezaji lazima mtoe jasho na damu. Wameninunia. Ngoja nirudie. Rais wa nchi akipita mahali akasema shida yenu wananchi ni nini? Wakasema maji. Akasema nitawaletea maji. Mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya lazima jasho liwatoke. Msiulize hela tutapata wapi. Mmenielewa ninachozungumza? Tafsiri yake ni nini? Hiyo neno lolote linalotoka juu ni amri. Ngoja nikuongeze, ni agizo. Ni jambo ambalo linapaswa kutekelezwa kwa matakwa ya mwenye nguvu. Sasa rudi tulikotoka jana, ambako tulitengeneza msingi wetu kwenye Wafilipi. Tulisema jina la Yesu aliyempa huyo anayeitwa Yesu, sasa sio Yesu mwenyewe, aliyempa ni baba yake. Kwa hiyo ni jina lililotoka juu. Hebu sema lililotoka juu. Kwa hiyo kwa Kiswahili cha amri ni jina ambalo popote linapotajwa, wowote wanaolisikia
wanaoliona, wanaolitumia hilo jina, wanapaswa kulitekeleza kama amri, sio ombi. Na ndo maana jana nikasema, iwe ni mbinguni, iwe ni chini ya ardhi, iwe ni chini ya jua, linapotajwa jina la Yesu lazima mambo mawili yatokee. Kila chenye uhai lazima kipige magoti, ishara ya heshima. Lakini jambo la pili, kikiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Kwa nini hayo yanapaswa kutekelezwa? Utaelewa leo sasa. Kwa sababu jina la Yesu limebeba ukuu wote. Nitaka kusema Bwana asifiwe, nimeona kama mmechoka kusema amina, ngoja nisiseme. Sasa angalia, kama tumesema ndani ya jina la Yesu kumebeba mamlaka, kwa maana ya uweza wa kutoa amri. Sasa ngoja nikupeleke taratibu kwenye hii kona uelewe. Maana yake ndani yake huo uweza wa kutoa amri, lazima upande wa pili wafanye mambo yafuatayo. Yaani linapotajwa jina la Yesu lenye mamlaka, lenye nguvu, lenye uweza wote, upande wa pili wowote lazima uti moja, lazima utekeleze mbili, lazima ufanye tena kwa unyenyekevu, kwa kumaanisha. Kwa nini? Kumbuka tulikotoka, ni agizo, ni neno la amri, ni neno lenye mamlaka ambalo halina namna nyingine isipokuwa kufanya kipasacho. Andika waraka wa kwanza wa Petro 5:9. Waraka wa kwanza wa Petro 5:9. Kuna kitu ambacho ninatamani tukione kwenye ile eneo. Waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro 5. Tunaangalia ule mstari wa 9. Umesema hivi. 5:9. Maneno ya Mungu yanasema hivi. Nanyi mpingeni. Hebu sema mpingeni. Sasa unaweza kawa unaelewa tunaposema nguvu inayozaa mamlaka, inayozaa amri, inayozaa maagizo. Anaposema nani mpingeni, huyo nani aliye upande wa pili wenu, aliye kinyume na ninyi, anayekwenda tofauti na matakwa yenu, ninyi mliolibeba jina la Yesu alilokirimiwa Yesu lipitalo majina yote. Anasema nani mpingeni huyo. Angalia, naongeza kitu kingine. Mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Nilichokuwa ninakiwinda ni hiki. Nanyi mpingeni. Ana Biblia hapa, kuna kitu ninyamaza kidogo. Ngoja ni kuongeze. Kiswahili kizuri ingeweza kusema, nanyi mpingeni huyo shetani, huyo adui yenu, huyo aliye kinyume chenu. Lakini msimpinge kwa namna nyingine iwayo yoyote, hataelewa na hatati. Lakini unapompinga kwa jina lenye nguvu, jina lililobeba mamlaka, jina ambalo limebeba maagizo ya aliye juu, lazima ati atekeleze na afanye tena kwa unyenyekevu mkubwa kile alichoagizwa kufanya. Ngoja nitahebu kusema Bwana asifiwe. Sijajua kama unavuna kitu kwenye huu mstari. Manake tumepewa kumuendesha shetani tupendavyo kwa jina la Yesu. Hawajaelewa. Narudia tena. Inawezekana hilo halija kukolea. Tumepewa kumburuza shetani, sio kwa nguvu na kwa uwezo wetu, kwa jina lenye nguvu, lenye mamlaka, lililobeba uweza wote wa kimbingu. Tumepewa mamlaka hiyo ya kumburuza na afanye vile tupendavyo. Kwa hiyo kuanzia kwenye ngazi ya familia, kwenda kwenye ngazi ya kanisa, kwenda kwenye ngazi ya taifa, alipaswa aburuzwe. Swali ni hili, kwa nini haburuzwi? Kuna mahali, kuna siri bado hatujaziona. Ngoja nikupe jambo la pili. La kwanza nimekuambia jina la Yesu limebeba amri ambayo unapomwamulisha adui anapaswa kutii, kutekeleza na kufanya tena kwa unyenyekevu mkubwa alichoagizwa. Kwa tulipaswa tumwambie, achia watoto wetu wanaotumia madawa ya kulevya. Hawajanielewa. Achia ndoa zetu zinazopita mahali pagumu kwa jina la Yesu. Achia biashara na uchumi wa nchi hii. Achia chochote tunachotamani kiweze kufanyika. Kwa ile mamlaka iliyoko ndani ya jina la Yesu alipaswa kutekeleza bila kuuliza maswali. Ukielewa kwa kutumia ile kanuni ya kijeshi na mamlaka,
Hakimu akishika ile nyundo yake akagonga mezani, huhitaji kusema ninaomba niulize swali la nyongeza, ameshamua. Ngoja nikupe la pili. Anasema jina la Yesu limebeba uwezo wa kufanya maamuzi. Kiswahili kizuri tungeweza kusema ndani ya jina la Yesu kuna mamlaka ya kimaamuzi. Kimaamuzi kwa namna gani? Nini kifanyike na nini kisifanyike? Vimeshikamanishwa, vimebebwa, vimeachiliwa, vimeshehenezwa ndani ya jina la Yesu. Kwa hiyo unapolitaja, unapolitumia jina la Yesu, kumbuka kwa imani, angalia kilichoko ndani yake. Maana yake unafanya jambo la mwisho la kimaamuzi ya nini kifanyike na nini kisifanyike. Ngoja nikupe mstari Mathayo 18:18, uone kuna kitu ambacho kiko kule ndani. Mathayo 18:18, kuna jambo ambalo ninatamani likae ndani ya moyo wako likusaidie. Mathayo 18:18 inasema hivi. Nilitamani niliseme kwa kichwa haraka haraka, lakini wacha tulisome. 18:18 inasema hivi. Angalia, anasema amin nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani, hebu sema mtakayoyafunga duniani. Si kama naanza kuona picha. Maana yake mamlaka, uwezo wa kuyafunga yoyote duniani. Maana yake pamoja na kwamba tumeambiwa ya kwamba huyo shetani ni mungu wa dunia hii, lakini tumepewa jina la kimaamuzi. Yoyote mtakayoyafunga duniani, angalia anasemaje, mbingu lazima iitikie. Hivyo mmenisikia nilichokizungumza? Angalia jambo la pili. Na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa na mbinguni. Sasa unisikilize vizuri, ili mbingu ifanye inatarajia huyu mtu aliyoko duniani aamue. Nitaka kusema Bwana asifiwe, ngoja ninyamaze. Kwa sababu ninatamani nione kwanza umeelewa, ili ninaposema Bwana asifiwe niwe nasema Bwana Yesu asifiwe katika lipi. Kwamba nini mbingu ifanye inategemea wewe kujitambua kwamba umebeba nini ndani yako. Unapojua kwamba umebeba jina kubwa, jina lenye mamlaka, jina lenye uwezo, jina lenye nguvu, na ukaamua kulitumia hilo jina kusema unachotaka, anasema hakiishi tu hapa duniani, na mbingu pia lazima iweke sahihi ya kwamba ndio. Iwe ni kwenye familia ya kwako, anasubiri ujue ya kwamba umebeba jina gani. Iwe ni kule ofisini kwako, Mungu anasubiri ulitumie hilo jina ulilo nalo. Iwe ni kule mtaani kwako. Sasa asante Mungu kwamba ninyi hamtoki uswahilini, ndio maana mna bahati. Sisi tunaotokea uswahilini tunayajua. Ngoja nijaribu kusema Bwana asifiwe. Kuna watu ambao wamehama mitaa, sio moja, zaidi ya moja. Ukiuliza kwa nini, nasema kuna mchawi, kuna wanga, kuna vibaka, hakujakaa vizuri, kuna nuksi, kuna balaa. Hayo yote unayoyaona, umepewa mamlaka kupitia jina la Yesu kufunga na kufungulia uyatakayo, ili jina la Yesu liingie kazini. Kiswahili kizuri, hujalingiza jina la Yesu kazini. Hawajanisikia ninachozungumza. Kwa hiyo hata kwenye ngazi ya taifa, nenda kwenye ngazi ya kanisa, nenda kwenye ngazi ya chini ya kule kwenye familia, ukoo na kabila lako, kuna mambo hayaendi vizuri, wa kulaumiwa sio Mungu, ni wewe ambaye umepewa jina kubwa, hujajua thamani ya ulichopewa. Nikisema hivi utanielewa. Kuna watu humu na, sio humu, nadhani wa kule kwetu, kwa sababu humu najua hawana hiyo shida. Wa kule kwetu kuna simu za smartphone wanazo, lakini kuna program hajawahi kugusa mpaka simu imeharibika. Nimesema sio nyie, msije mkanielewa vibaya. Ngoja nijaribu kusema Bwana asifiwe. Simu haiwezi kuja kukulaumu, haiwezi kuja kusema mbona mimi hujanitumia. No, shida sio simu. Shida ni nani? Ni mwenye simu kuto kujua matumizi yake. Ngoja nirudia kusema hivi sasa, shida sio Yesu, ni wale waliopewa huyo Yesu mwenye mamlaka, uweza, nguvu zote, wanaposhindwa kumtumia na yeye anashangaa. Afya yako imezorota, unasema jamani nifanyeje? Anasema na mimi ninasubiri ufanye ili niingie kazini.
Watoto wamebadilika. Nambia jamani, hao watoto, Mungu anasema, ninasubiri useme ili niingie kazini. Kwa nini? Mimi Mungu nilimkirimia Yesu jina. Aliyetoa jina la Yesu sio mwanadamu, ni Mungu mwenyewe. Nitakueleza nadhani kesho kutwa kwa nini yeye ndiye aliyetoa. Kwa sababu kabla hajalitoa alitazama dunia kwanza na uhitaji wake na mapito na changamoto wanazopitia, ndipo akatengeneza jina lenye mamlaka zote kutoka ikulu ya mbinguni, akaliachilia likiwa limebeba package ya uweza wote, ili yoyote atakayeliamini na kulitumia mbingu zibadilike na dunia ijue ya kwamba yuko Yesu Kristo ambaye ni Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kwa tafsiri ya namna hiyo, maana yake nini unataka kifanyike kilichobeba mapenzi ya Bwana, na nini kisifanyike kiko ndani ya mamlaka ya uwezo wa jina la Yesu lilo nalo. Na ndio maana paka sasa hivi inawezekana Yesu anashangaa, anambia, yani yule mama angejua sasa hivi angekuwa na mtoto. Wamenenonea. Yule binti angejua amebeba jina gani sasa hivi angekuwa na ndoa. Yule mwanachuo aliyefanya vizuri mitihani yake ya chuo kawa na GPA nzuri na alinitumikia kwa moyo, angejua alichokibeba sasa hivi kuna watu ambao wangemuita tayari kwenye kazi. Yule mama mwenye kampuni kubwa ambaye amefika mahali meyumba, na yeye anajitetea na kusimama kwa kutaja korona kama wasiokuwa na Yesu, angejua alichokibeba hiyo korona ingekuwa fursa ya kufanya kampuni yake isonge mbele. Wameninunia kwa sababu anaogopa korona. Naongea na nyie, nimeona jinsi mlivyonuna. Sijakwambia usinawe, usivae barakoa, usifanye vitu vingine, lakini ninatamani ujue umebeba jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu asifiwe. Ninahitimishaje? Ninahitimishaje? Sasa niliweke katika namna hii. Kupitia jina la Yesu umepewa mamlaka kubwa. La kwanza, ya kufanya mambo makubwa na magumu yafanyike. Ngoja niseme neno gumu kidogo, ninaweza nikakusaidia. Usitumie jina la Yesu kuombea mafua. Mafua ni siku tatu yamepona. Jina la Yesu mamlaka yake ni kubwa kuliko mafua. Hivyo unaanza kunielewa ninachozungumza. Kuna mahali tukawa tunasema sasa tunataka tufanye maombi. Na ndio maana tukifikaga wakati maombi, kuna watu nawaangalia naambia Mungu asaidie basi. Yaani kuna watu naona kabisa wanalitaja jina la Yesu lakini kwa kiwango cha mafua. No, jina la Yesu ni zaidi ya mafua. Nilisema hivi mahali pale. Nikasema unapolitumia jina la Yesu, hebu litaje kwenye lile jambo ambalo limeshindikana. Haliwezekani. Madaktari wamenyosha mikono. Ndugu zako wamesema haubebeki. Hata benki zimesema hukopesheki. Ili ukilitaja jina la Yesu hapo likikuvusha, watu wa benki waulize, wewe uliyekuwa hukopesheki, nini kimetokea? Unaona jinsi ambavyo hamjanielewa. Madaktari waliofika mahali wakakupa mwezi na wiki, waliokuhesabia siku, wanapoona kuna jambo limetokea warudi kusema, mama fulani tulijua kwa ugonjwa huu hautaweza kuishi. Imekuwaje? Unapolitaja jina la Yesu, wajue liko jina la Yesu linalozidi utaalamu wao wa miaka saba darasani. Mwambie jirani yako, jina la Yesu ni jina kubwa. Kwa hiyo limepewa kukusaidia ili ufanye mambo makubwa na magumu. Hebu rudia kusema makubwa na magumu. Angalia jambo la pili. Anasema na yale mengine mabaya yasiyofaa usiyoyataka, jina la Yesu limeachiliwa ili yasitokee, yasifanyike, yasiendelee. Sasa angalia swali ambalo ni kuachie nalo kama kazi ya nyumbani mchana wa leo, kajiulize swali, je, ni kweli ndivyo ilivyo? Ndivyo ilivyo kwenye maisha ya kwako? Labda niliweke vizuri kwa wale ambao inawezekana hawatanielewa. Anasema swali kubwa ambalo natamani uendelee kutafakari, kama jina la Yesu limebeba vitu vya namna hivyo, hivi ndivyo ilivyo kwenye maisha ya kwako ya matumizi ya jina la Yesu na imani yako? Usijibu hapa. Kama hapana, kajiulize tatizo ni nini. Kesho asubuhi tutaendelea na kipengele ambacho
kitaanza kutupeleka kujadili au kuangalia kwa kifupi. Tumezungumza jina la Yesu kwa utangulizi wake. Kesho ninatamani tuanze kuyatazama majina kwa kawaida. Sasa unapokuja kesho, nataka ufanye mambo yafuatayo. Hiyo ni homework, na hizo daftari nitakusanya kesho kabla ya ibada kuisha. Nimesema ni homework, mwambie jirani yako homework. Ukafanye mambo yafuatayo. Cha kwanza, la kwanza nimekupa swali hilo kwamba je, kama jina la Yesu ni kubwa hivyo, ndivyo ilivyo kwenye maisha yako? Swali la pili, jina lako unaitwa nani? Umesikia swali la pili? Jina lako unaitwa nani? Swali la tatu, nini maana ya jina lako? Kama hujui ka Google. Kama ni la kiruga kamuulize mama na baba mchana huu. Kesho asubuhi nitasaisha hiyo pepa. Swali la mwisho, kama ulirithi, ulirithi kutoka kwa nani? Maswali mangapi? Narudia. Kama jina la Yesu lina nguvu kiasi hivyo, ndivyo maisha yako yalivyo. Swali la pili, jina lako unaitwa nani? La tatu, nini maana ya jina lako? La nne, kama ulirithi, wale wanaorithi majina badala ya ng'ombe na shule, ulirithi kutoka kwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuongeze makofi mengi mengi, shangwe na vigelegele. Amen. Tumishi, Mungu akubariki sana kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu. Mungu akuinue na azidi kukutumia kwa utukufu wa jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwenzetu anamtolea Mungu shukrani yake, anaitwa Loveness. Mahali pale alipo, naomba atasogea huko mbele kwa ajili ya kutoa sadaka yake ya shukrani. Dada Loveness, mahali pale alipo, naomba atasogea kwa ajili ya shukrani huko mbele. Huyu dada ana mambo mawili ambayo anamshukuru Mungu kwayo. Kwanza kabisa anamshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto wake anayetimiza mwaka mmoja. Paka leo mtoto wake ametimiza mwaka mmoja. Na istosha anamshukuru Mungu kwa ajili ya Mungu kumfanya kuwa mfanya kazi bora mahali anakofanya kazi. Bwana asifiwe. Yembo ongezeni makofi. Ni raha sana tunavyolitia jina la Mungu na Mungu anajibu. Bwana asifiwe sana. Na yamkini udada amepambana mpaka sasa hivi anaitwa mfanyakazi bora katikati ya wafanyakazi. Ameonekana kwamba yeye ni mfanyakazi bora. Kwa hiyo watu wa Mungu wa Kristo, naomba tutasimama, tutaenda kumsindikiza kwenye shukrani, lakini kabla ya kumsomea neno, naomba tutaimba happy birthday kwa niaba ya mtoto wake. Tutaimba happy birthday kwa ajili ya Spencer. Anaitwa Spencer mtoto wake. Naomba tutamwimbia happy birthday and then tutamsomea neno ambalo amelichagua, alafu tutaingia kwenye maombi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Spencer. Happy birthday. Naomba kusomewa neno kutoka kile kitabu cha Zaburi 111 mstari ule wa kwanza mpaka wa 4. Zaburi 111 mstari wa kwanza mpaka wa 4, neno la Mungu linasema: Haleluya, nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, barazani pa wanyofu wa moyo na katika mkutano. Matendo ya Bwana ni makuu, yafikiriwa sana na wapendezwayo nayo. Kazi yake ni heshima na adhama, na haki yake yakaa milele. Amefanya ukumbusho wa matendo yake ya ajabu. Bwana ni mwenye fadhili na rehema. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunasogea mbele za uso wako kwa ajili ya mtoto wako na mtumishi wako Loveness, ambaye amesogea kwa moyo wa shukrani akilitukuza jina lako. Ee Mungu, tazama moyo wake unafurika, unabubujika na machozi yanatoka kwa jinsi yanavyo yafikiria matendo yako yalivyo makuu katika maisha yake. Sante baba yangu na Mungu wangu, tunaungana naye washirika wa Morning Glory
hapa Azania Front ya subu ya leo. Tunakutukuza pamoja naye. Tunasema asante kwa yale mengi ambao umemtendea. Asante kwa ajili ya ishara ya wema ambao umeonyesha katika maisha ya Loveness. Asante baba yangu na Mungu wangu kwa kuwa alikuita katikati ya kazi yake. E Mungu, najua kuna siku alisimama akapaza sauti akalitia jina lako kuhusu habari ya mambo ya maisha yake, hususan katika eneo la kazi. Baba, katika jina la Yesu ukasikia sauti yake na ukamjibu. Na sasa Mungu, umeenda kumfanya kuwa mfanyakazi bora katikati ya wafanyakazi wengi. Mungu, umemwona Loveness na ameona si vyema akae kimya, ameona ni vyema akimbilie msalabani mwako, aseme asante, akushukuru kwa matendo yako yalivyo makuu. Na zaidi Mungu, anakushukuru kwa ajili ya mtoto wake Spencer ambaye Mungu umemsaidia tangu siku ile ya kuzaliwa, umemlinda na kumtunza, na sasa siku ya leo na tarehe ya leo amepata kuhitimisha mwaka mmoja. Baba, pokea sifa na utukufu kwa ajili ya familia ya mtumishi wako. Nazidi kuwaweka mikononi mwako Loveness pamoja na mtoto wake, pamoja na familia yake nzima. Damu yako Yesu Kristo ikanene mema kwa ajili ya maisha yao. Kamtetee Mungu anapokuwa katika kazi yake. Endelea kumuinua viwango kwa viwango. Kila siku panavyoitwa leo, Mungu, naomba ukamuinue. Naomba ukamuinue, maana hata mataifa yatakujua kupitia yeye. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, nazidi kuifunika kazi yake kwa damu yako. Nazidi kufunika ofisi yake kwa damu yako. Nasimamisha jina lako Yesu katikati ya ofisi ya Loveness. Nasimamisha jina lako Yesu katikati ya kazi yake. Nasimamisha jina lako Yesu ndani ya familia yake. Nasimamisha jina lako Yesu ndani ya watoto wake. Nasimamisha jina lako Yesu ndani ya ndoa yake. Nasimamisha jina lako Yesu likanene mema wakati unaofaa na usiofaa. Yesu, jina lako Yesu Kristo likanene mema. Endelea kumtetea na kumpigania. Tunaomba ulinzi ndani ya kazi yake. Sadaka hii anayoelekeza madhabahuni mwako, naomba Yehova ikawe ulinzi. Naomba Yesu ikapigane na watesi wake. Sadaka hii sikae kimya, ikanene mema ndani ya kazi yake, ikanene mema ndani ya familia yake, ikanene mema ndani ya watoto wake, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Sante Yesu, endelea kumficha katika mikono yako, maana mikononi mwako kindo ndiko kwenye usalama wa maisha yetu. Na sisi washarika, Mungu, na watumishi wako tumekamata sadaka zetu mikononi mwetu. Naomba ukazibariki sadaka zetu, ili tunapoenda kukutolea zikapate kibali mbele za uso wako, zikawe ni manukato mbele za uso wako. Sadaka hizi watoto wako wameambatanisha na maombi na mahitaji yao. Asubuhi ya leo Bwana, kutana na mahitaji ya watu wako, kutana na haja za watu wako, kutana na maisha ya watu wako, kutana na kazi za watu wako, kutana na familia za wana Mwani Glory, kutana nazo asubuhi ya leo kupitia sadaka hizi wanazoenda kukutolea, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu wangu na baba yangu, heshima na utukufu na heshima na shukrani tunakurudishia wewe asubuhi ya leo, maana hapana jina jingine linalopita majina yote zaidi ya jina lako Yesu. Ni kwa Yesu Kristo Bwana na mwokozi wa maisha yetu tunaomba machache kushukuru na kuamini, amen. Naomba tupokee baraka sisi tunaomtegemea na kumtumainia Mungu. Mungu akubarikie na kukulinda. Mungu akuinulie uso wake na kukufadhili. Mungu akuangazie nuru ya uso wake na kukupa amani, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Baada ya mtumishi ataendelea na maombi, wale ambao wana muda kidogo naomba mtabaki mtaendelea na maombi na mtumishi, wakati praise team mkitupa wimbo, wakati wa kumtolea Mungu matoleo. Karibuni sana watu wa Mungu. Kipengele hiki cha pili ni kusukuma lile hitaji lako, lile hitaji ulilonalo, hitaji lako binafsi, lile jambo lako.
achilia moyo wako mbele za Bwana. Jimimine mbele za Bwana. Achilia moyo wako mbele za Bwana. Mwambie Bwana unatosha peke yako. Na unaweza katika hili, achilia moyo wako. Ndio Bwana. Unatosha ndani ya jina la Yesu imeachiliwa mamlaka ya kiamli yenye uweza wa kufanya mambo yote. Ni kwa faida yako kujua hilo na kutumia hiyo mamlaka katika hilo lilonalo. Lakini jambo la pili, ndani ya jina la Yesu kumeachiliwa maamuzi, kuamua unataka nini kifanyike mahali ulipokwama. Ni swala la wewe kuamua kumwambia Bwana Yesu, nimepita mahali hapa yatosha. Nimezunguka kwenye teso hili muda mrefu inatosha. Nimeteswa kwenye hili eneo inatosha. Nimeumizwa na hili pito inatosha. Anasema lolote mtakalolifunga duniani, mbingu lazima ijibu. Na ikijibu hakuna anayeweza kwenda kinyume nalo. Na ndio maana usifike mahali ukalitazama pito lako kwa viwango vya jina la Yesu. Jina la Yesu ni kubwa mno. Ni zaidi kuliko maelezo. Kwa hiyo unapoenda mbele za Bwana na hitaji la kwako, tazamia kuona ukuu na uweza ulioko ndani ya jina la Yesu kukutendea kwenye hilo eneo. Weka mkono wa kulia kifuani pako. Alafu jenga imani juu ya jina la Yesu. Jenga imani juu ya jina. Usiangalie umekaa miaka mingapi, limekuumizaje. Jenga imani juu ya jina la Yesu. Maana yake jenga uhakika ya kwamba liko jina la Yesu linaloweza. Liko jina la Yesu lenye nguvu. Na jina la Yesu ni kweli. Kile ilichokiahidi ndicho kitakachofanyika. Nifuatishe maombi haya. Sema Baba katika jina la Yesu. Omba kwa kumaanisha, Baba katika jina la Yesu. Ninasogea madhabahuni pako. Madhabahu inayojibu. Madhabahu inayotenda. Madhabahu ambayo haijawahi kushindwa. Madhabahu yenye uweza wote. Madhabahu iliyobeba hatima yangu. Ninasogea na changamoto yangu. Ninasogea na pito langu. Ninasogea na nyakati ngumu zangu. Ninasogea na kila ninachokipitia. Kwenye madhabahu yako. Kwenye madhabahu yako. Kwenye madhabahu yako. Madhabahu inayoona. Madhabahu inayoongea. Madhabahu inayosema. Madhabahu yenye uweza. Ninalileta hitaji langu kwenye madhabahu yako. Kwenye madhabahu yako. Kwenye madhabahu yako. Kwenye madhabahu yako. Kwa jina la Yesu. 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 Ninaachilia uweza ulioko kwenye jina la Yesu, kwenye pito hili, kwenye ugonjwa huu, kwenye changamoto hii, kwenye ugumu huu, kwa jina la Yesu. Ingia kwenye maombi. Omba sasa. Achilia moyo wako. Mimi na moyo wako sasa. Litaje pito lako. Litaje pito lako. Litaje changamoto yako. Ishikamanishe na jina la Yesu. Ishikamanishe na damu ya Yesu. Ishikamanishe na jina la Yesu. Kumbuka, jina la Yesu limebeba uweza. Jina la Yesu limebeba mamlaka. Jina la Yesu limebeba nguvu. Jina la Yesu limebeba uweza wote. Shikamanisha hilo pito lako. Shikamanisha hilo pito lako. Ndio, endelea kutaja. Endelea kutaja. Endelea kutaja. Endelea kutaja. Endelea kutaja. Achilia moyo wako, achilia moyo wako. Achilia moyo wako, achilia moyo wako. Achilia moyo wako, achilia moyo wako. Litaje, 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 litaje. Litaje hilo pito, litaje hilo pito, litaje hilo pito. Inawezekana kwa jina la Yesu. Halijawahi kushindwa jambo, halijawahi kushindikana jambo. Kila lilipotajwa jina la Yesu, uko ushindi, uko uweza, iko mamlaka, iko nguvu. Taja jina la Yesu. Ndio, endelea kutaja, endelea kutaja, endelea kuomba. Omba tena, omba tena, omba tena, omba tena, omba tena, omba tena, omba. Ng'ang'ana mbele za uso wa Mungu wako.
Jiachilie mbele za madhabahu ya Mungu wako. Litaje tatizo lako. Litaje jina la Yesu. Litaje jina la Yesu. Litaje jina la Yesu. Ndoa yako inapita mahali pagumu. Taja jina la Yesu. Watoto wako wamebadilika. Taja jina la Yesu. Biashara na kazi yako. Taja jina la Yesu. Kila mipango yako. Taja jina la Yesu. Achilia jina la Yesu hapo. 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 Usinyamaze, usichoke, usiache, endelea kuomba. Omba tena, omba tena, omba tena, omba tena, omba tena, omba. Rapa saka rapa, ropo kosika rapa kasaka, rapa kasaka rapa kasaka, rapa kasaka rapo kosaka. Tunataja jina la Yesu, tunaachilia jina la Yesu, tunalisema jina la Yesu, tunaachilia nguvu ya jina la Yesu, tunaachilia uweza wako. Ndio, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Achia. Achia afya yake, achia ndoa yake, achia biashara yake, achia tenda zake, achia CV yake, achia barua zake, achia, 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 achia tena. Tunalitaja jina la Yesu, tunaachilia nguvu ya kimbingu. Tunataja jina la Yesu, tunataja jina la Yesu, tunataja jina la Yesu. Tunaachilia uweza wa kimbingu na neema ya kimbingu iliyoko ndani ya jina la Yesu kwenye biashara zetu, kwenye afya zetu, kwenye kiu yetu. Rapa sakarapo, rapa kasaka, rapa kasaka, rapa kasaka, rapa. Omba. Ndio, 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 ndio. Omba tena. Usinyamaze. Nani awezaye kujua? Yamkini maombi hayo yanakuachilia mahali ulipokamatwa, yanaachilia baraka, yanaachilia majibu, yanaachilia neema, yanaachilia kibali, yanaachilia uponyaji, yanaachilia kufunguliwa. Taja. Yesu, tunalitaja jina lako. Tunalitaja jina lako. Tunalitaja jina lenye uweza wote. Tunalitaja jina lenye nguvu zote. Tunalitaja jina litokalo mbinguni, lenye uweza wa kimbingu, ambalo halijawahi kushindwa. Tunaliachilia. Tunaliachilia kwenye haya yaliyoshindikana. Tunataja jina la Yesu. Kwenye haya tuliofikia ukoma, tunataja jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio, ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio, ndio. Ndio, unaweza mambo yote. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Yes. Rapasiki. Ropoko sikirika. Rapaka saka rapoku. Rika saka rapoko saka. Rapaka saka rapoko. Rapaka saka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Baba, tumeinua mikono yetu juu. Ishara ya kusalenda kwenye jina lako. Ishara ya kusalenda kwenye jina lako. Jina kuu, jina lenye uweza, jina lenye mamlaka na nguvu zote za kimbingu ya kufanya mambo makubwa. Tumeinua mikono yetu. Hatuwezi peke yetu. Hatuwezi kwa nguvu zetu. Hatuwezi kwa bidii yetu. Tumefika mahali tumeshindwa. Na ndio maana tunainua mikono. Yesu, onekana. Fanya tenda ili jina lako litukuzwe. Tembelea moyo wa baba huyu, tembelea moyo wa mama huyu, tembelea moyo wa kijana wa kike na wa kiume. Fanya jambo katika jina la Yesu. Nifuatishe maombi haya. Sema, Bwana Yesu, ninaliamini jina lako na uweza wake na nguvu zake na mamlaka yake juu ya maombi haya, juu ya pito hili, juu ya mazingira haya, juu ya kesi hii, juu ya uzao wangu, juu ya familia, juu ya biashara na uchumi wangu. Ninaliamini jina la Yesu. Ninaliamini jina la uweza wote. Jina la Yesu. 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 Ninashindamanisha. Ninashindamanisha. Ninashindamanisha pito langu. Pito langu na jina la Yesu, na jina la Yesu, na jina la Yesu. Kwa imani ninajua jina lako ni kuu, jina lako lenye uweza, jina lako ni lenye nguvu. Kwa damu ya Yesu. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Unisikilize tangazo.
tumerishindamanisha pito lako na jina lipitalo majina yote. Usiingilie hiyo vita, haikusu na hautaweza. Umesikia nilichosema? Hata kama ukitoka mahali hapa unaona kama limesimama mbele yako kama mlima Kilimanjaro, mwambie nimeshamkabidhi Yesu hiyo vita, sihusiki kwa jambo lolote. Adui akikwambia inawezekanaje, mwambie muulize Yesu mwenye jina. Akiambia hivi kwa maombi hayo inawezekana, mwambie muulize Yesu kama anahitaji muda kufanya. Kwa ninatamani ukitoka hapa relax, hawajanielewa hawa watu. Ngoja nikwambie hivi, kama lilikuwa linakutesa unashindwa kunywa chai wala kula, ninatamani ukitoka hapa kama kuna hela ya chai kanywe chai. Halafu wakati unakunywa chai jisemeshe kwamba nimemtuisha mwenye vita tatizo langu. Sasa tukikuona kesho unatembea nalo, wa kumlaumu sio jina la Yesu, ni wewe. Mwambie jina lako relax. Ukiona bado amenuna mwambie relax. Mwambie hata kama hakipande vizuri, mwambie relax. Hata kama ni ugonjwa mgumu, mwambie relax. Ndoa yako imevurugika, mwambie relax. Amekuachia watoto na madeni, mwambie relax. Unadaiwa na benki na vikoba na SACCOS, mwambie relax. Pigie Bwana makofi mengine. Sasa unapotoka mahali hapa, ninataka nione tabasamu kuonyesha ishara ya ushindi. Ngoja nianze kuona tabasamu kama lipo. Mungu akubariki, uwe na siku njema. Usikose kesho asubuhi, muwe na siku njema. Amen.